Ini nini naiskotiwa? Ini nini naiskotiwa? Ona hizo malori. Ni pesa. Hiyo ni pesa. Kifundo cha ni pesa. Hii ni Central Bank. Hii ya kwanza do. Hii ni do. Ati pesa, wapi pesa? Ni ile inakuja na ile malori. Sindei kuruza mbili. Kwani? Hiyo ni pesa ya yeye. Ni pesa hii ya yeye ni pesa. Za wapi? Central Bank. Simetoka wapi? Yaani hizo ni za polisi. Yaani hizo sio, na ingine yatana ni hapa yule. Ziko mpaka na hiyo pani. Ni nje sana, mpaka hiyo. Mpaka hii ni nyingine. Mpaka tena nyingine. Mpaka tena nyingine kwa jeshi. Toa hiyo sengenge hapo wewe.